Tarehe 10 mwezi wa 8 na siku ya leo Simba Sports Club anaenda kukutana na Singida Big Stars. Ni kwenye michuano ya Ngao ya Jamii ambayo yanafanyika Mkokwani Tanga. Kuhusu mkeka wetu wa jana umeenda vizuri. Timu zote zimetiki na nakukaribisha wewe kwenye WhatsApp group yetu ambapo kuna mikeka kibao, rollover pamoja na matreni. Well, siku ya leo kuna mechi kadha wa kadha kutoka kwa Ask Zuzu, mkali wa picha na video ambaye anapatikana maeneo ya Arusha, lakini pia amesema yeye ni mdau wa utalii. Amechagua mechi kati ya Tobol pamoja na Derry City ambapo matokeo yake amechagua over 0.5, yani ilipatikana goli moja. Lakini pia kutoka kwa Blue Kizo amechagua mechi kati ya Bodo and Glint pamoja na Yerevan, matokeo yawe over 1.5, yani yapatikane magoli mawili. Kutoka kwa Tom Sport TZ, mkali wa kuuza vifaa vya mazoezi, vifaa vya michezo pamoja na jezi, amechagua mechi ya FC Santa Coloma versus Al-Kamal ambapo amechagua over 1.5, yani yapatikane magoli mawili. Lakini pia tumechukua mechi kati ya Victoria Pleasing na Gizira ambapo tumechagua over 1.5. Well, huo ndio mkeka wetu wa leo, na kukumbusha kuingia WhatsApp na kucheki baadhi ya odds, training na rollover. Na kukumbusha wale wa Fantasy Premium League, karibuni, twendeni tukasuke kikosi tukashindane. Well, sina mengi zaidi, hii ndio point 3 na sio ya kukosa. How the planet speak.